Jeshi la Iran lalenga vituo vya jeshi la Marekani kujibu uchokozi. Jeshi la Iran la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu limetangaza kuwa limeendesha operesheni kubwa ya makombora na ndege zisizo na rubani dhidi ya vituo 8 vya kijeshi vya Marekani katika kanda hii, ikihitaja hatua hiyo kuwa ni jibu madhubuti dhidi ya uchokozi mpya wa Marekani kwenye ardhi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Katika taarifa yake, IRGC imebainisha kuwa operesheni hiyo imetekelezwa na vikosi vyake saa 8 hadi 9 usiku wa Jumapili na kulenga vituo 8 muhimu vya kijeshi vya Marekani, vikiwemo kituo cha anga cha Al Salem nchini Kuwait na makao makuu ya kamandi ya 5 ya wanamaji wa Marekani katika bandari ya Salman nchini Bahrain. IRGC imethibitisha kuwa operesheni hiyo ilihusisha makombora ballistic na drone na kwamba vifaa vilivyolengwa vimeharibiwa kikamilifu. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, hatua hiyo imekuja kufuatia mashambulizi yaliyofanywa na adui dhidi ya vituo 5 vya ulinzi vya pwani vya Iran mapema usiku wa kuamkia leo. Taarifa hiyo imeeleza adui mchokozi ambaye asili yake imejengeka katika kuvunja ahadi na kukiuka mikataba ameshambulia vituo 5 vya pwani vya Jamhuri ya Kiislamu mapema leo kwa kisingizio cha kujibu hatua ya jeshi la majini la IRGC ya kukabiliana na meli iliyokiuka mipaka kwenye lango bahari la Hormuz. IRGC imesisitiza kuwa usafiri wa baharini kupitia lango bahari la Hormuz uko chini ya dhamana ya Iran kwa mujibu wa mkataba wa maelewano uliopatanishwa na Pakistan na kusainiwa hivi karibuni kati ya Iran na Marekani. IRGC imeongeza kuwa kuanzia sasa meli zitakazokiuka sheria zitashughulikiwa kwa ukali zaidi kuliko ilivyokuwa hapo awali. IRGC imesisitiza zaidi adui anapaswa kufahamu kuwa kukiuka mapatano ya usitishaji vita na kukiuka ibara ya kwanza ya makubaliano ya Islamabad na kutaibua usitishaji kamili wa mchakato yote inayohusiana na makubaliano hayo. Taarifa hiyo imetolewa kufuatia tangazo kutoka kwa kamandi kuu ya Marekani CENTCOM kwamba ilifanya uchokozi mpya dhidi ya malengo yaliyomo ndani ya Iran. CENTCOM ilidai kuwa mashambulizi hayo yalifanywa kama jibu kwa hatua ya kulengwa kwa meli ya kibiashara ya mafuta. Muda mfupi baada ya tangazo hilo, shirika la utangazaji la Iran iliweza kunukuu duru za kijeshi zenye mamlaka liliripoti milipuko kwenye kaunti ya Sirik katika mkoa wa kusini wa Hormozgan. Wakazi pia waliripoti kusikia milipuko kadhaa kwenye kisiwa cha Kashmir, ingawa maeneo kamili na sababu za mlipuko hiyo hazijulikani mara moja kulingana na ripoti hiyo. Mvutano huu mpya unafuatia tukio la Ijumaa ambapo jeshi la majini la IRGC lilifyatua risasi za onyo kwa meli iliyopuuza maonyo dhidi ya kutumia njia isiyoidhinishwa katika lango bahari la Hormuz. Vikosi vya Marekani vimekuwa vikikiuka mara kwa mara usitishaji vita uliotangazwa na Rais wa Marekani Donald Trump mnamo Aprili 7. Vilevile Meja Jenerali Rezai anasema kama adui ataanzisha vita vingine atapata maafa na hasara kubwa. Kamanda wa zamani wa Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu amesema iwapo adui atafanya kosa na kuanzisha vita vipya, vita hivi havitakuwa tena kama vita vya tatu vya kulazimishwa, bali vitasababisha hasara na maafa makubwa ya kibinadamu. Mohsen Rezai aliyekuwa kamanda mkuu wa Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu wakati wa vita vya miaka 8 vya kujihami vilivyoanzishwa na Iraq dhidi ya Iran amesema hayo kwenye mahojiano na mtandao wa News Nation wa Marekani. Mojawapo ya matatizo makubwa ambayo Iran imekuwa nayo na serikali za Marekani katika kipindi cha miaka 47 iliyopita ni kwamba hazijawahi kujitahidi kusikiliza kwa makini, kuelewa na kuamini misimamo halisi ya Iran. Badala yake mara nyingi zimekuwa zikiongozwa na taarifa na ushawishi wa mashirika ya ujasusi ya Israeli au watu wasiohudhuria mfumo wa Kiislamu wa Iran. Hilo ndilo tatizo kubwa zaidi la Marekani. Kamanda mkuu wa zamani wa IRGC ameongeza kuwa serikali ya Marekani inapaswa kutambua haki za taifa la Iran na kukubali kwamba wananchi wa Iran wana haki zao zinazotambuliwa na kwamba Iran inatekeleza shughuli zake ndani ya mfumo wa sheria za kimataifa, huku mahusiano yake ya kimataifa pia yakifuata misingi ya sheria hizo. Jambo la pili ni kuondolewa kwa vikwazo vya kiuchumi na kuachiliwa kwa mali za Iran zilizozuiliwa. Suala la tatu ni mamlaka ya Iran juu ya mlango wa bahari wa Hormuz ambao ni sehemu inayomilikiwa na Iran. Mohsen Rezai amesema akiwahutubu wananchi wa familia za Marekani kwamba sisi tunawatenganisha wananchi wa Marekani na serikali ya Marekani. Hatuna kabisa nia kuona wananchi wa Marekani wakipata mateso au madhara yoyote. Kwa hiyo, wananchi wa Marekani wanapaswa kufahamu kwamba hakuna tishio wala hatari yoyote kutoka kwa taifa au serikali ya Iran dhidi yao. Hata hivyo, tutasimama imara dhidi ya jeshi la Marekani na vitendo vyovyote vya uchokozi vinavyofanywa na serikali ya Washington na tutajilinda kwa nguvu zote. Wakati hayo yakiendelea, Donald Trump amemwambia Netanyahu katika malumbano makali ya simu kwamba Wayahudi wote wamemchoka. Televisheni ya CNN ya Marekani imefichua malumbano makali ya simu baina ya Rais wa Marekani
na waziri mkuu wa Israeli, ambapo Donald Trump amemkemea Benjamin Netanyahu akimwambia Wayahudi wote wamekuchoka, huku Marekani ikizidisha mashinikizo kwa ajili ya kufikia makubaliano kuhusu ukanda wa Gaza. CNN imeeleza kwamba maelezo ya malumbano haya ya simu ambayo yalifanyika Septemba mwaka jana yamesajiliwa kwenye kitabu cha waandishi wa habari Maggie Haberman na Jonathan Swan, ambayo ameyafichua wakati wa mahojiano na mtangazaji wa mtandao wa CNN Jack Tapper kwenye kipindi cha The Lead. Kwa mujibu wa maelezo ya waandishi hao wa habari, Trump alikuwa akifanya jitihada za kufikia makubaliano kuhusu Gaza, lakini alihisi kwamba Netanyahu hakuwa akishirikiana naye kwa kiwango kinachohitajika. Trump alimwambia Netanyahu, "Nimechoshwa na matendo yako. Nimefanya kila kitu kukulinda na bora uendelee na jambo hili la kuchukiza. Kila mtu amekuchoka." Trump aliongeza, "Wayahudi wote wamekuchoka. Hata Wayahudi walio kwenye mazungumzo haya wamekuchoka," akimaanisha washauri wake Jared Kushner na Steve Witkoff. Vile vile, Kazem Garibabadi, naibu waziri wa mambo ya nje wa Iran anayehusika na masuala ya kisheria na kimataifa, amesisitiza kuwa Teherani itafuatilia kwa uzito jukumu la wahusika wa uhalifu wa mashambulio ya mabomu ya kemikali yaliyofanywa na utawala wa zamani wa Iraq. Garibabadi amesema hayo kwenye ujumbe wake kwenye mtandao wa kijamii wa manasaba wa kumbukumbu ya miaka 39 ya mashambulio ya mabomu ya kemikali dhidi ya mji wa Sardasht ulioko magharibi mwa Iran. Aidha, amesema mji wa Sardasht haukuwa mwathirika tu wa mabomu ya kemikali, lakini pia ulikuwa mwathirika unduma kuwili na kimya cha nchi kama Ujerumani, Marekani, Uingereza na Uholanzi, ambazo ziliipatia serikali ya Saddam silaha hizo zisizo za kibinadamu na kisha kuzifumbia macho mateso ya maelfu ya waathiriwa. Anasema, "Tunafuatilia kwa uzito jukumu la wahusika wa uhalifu huo." Vilevile, waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi amefanya mfululizo wa mazungumzo kwa njia ya simu na mawaziri kutoka Pakistan, Misri, Falme za Kiarabu, Uingereza na Romania, ambapo walijadili makubaliano ya Islamabad pamoja na maendeleo ya karibuni katika ukanda. Katika mazungumzo yake Ijumaa na waziri wa mambo ya nje wa Pakistan Mohammad Ishaq, Araghchi alitoa shukrani kwa ukarimu wa Pakistan wakati wa ziara hivi karibuni ya Rais Masoud Pezeshkian mjini Islamabad, na akaeleza matumaini kwa makubaliano yaliyofikiwa kwenye ziara hiyo yatafuatiliwa kwa uzito na kutekelezwa katika ngazi mbalimbali. Araghchi pia alizungumza na waziri wa mambo ya nje wa Misri Badri Abdelat kuhusu matukio ya kikanda pamoja na hali ya karibuni ya michakato ya kidiplomasia inayoendelea kati ya Iran na Marekani kwa lengo la kudumisha amani na uthabiti upande wa Asia Magharibi. Kile kitakachoendelea tutaendelea kukujuza hatua kwa hatua. Shukran kwa baba wa kivita. Mimi ni The Rich Voice.